Dakika takriban 55 za habari, uchambuzi na habari nyingine tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya Tanzania, hususan ndani ya michezo, unazipata hapa ndani ya Mshike Viwanjani. Mimi ni rubani wako kuanzia sasa mpaka tamati, Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze kuangalia kile kilichojiri hapa nyumbani Tanzania, angalau kwa mchezo wa kwanza ambao wamepiga Simba hii leo wakiwa wanacheza dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ambao malizika muda mfupi kwa Simba Sports Club kupata ushindi wa magoli 3-0 walipokuwa wenyeji wa JKT Tanzania. Mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam, na ni wakati ambako Simba wameongeza alama zingine 3 katika mchezo huo. Bao la kwanza katika mchezo huo wa Simba lilifungwa na Chris Mugalu, la pili likifungwa na Louis José Mikissone, na bao la 3 likifungwa na nahodha John Boko anayefunga goli lake la kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu baada ya kurejea, na ikiwa ni mchezo wake wa pili kucheza ukiachilia mbali mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports waliocheza dhidi ya African Lyon. Baada ya kuwa nao kwa muda wote wa mchezo awal, hivi sasa namwalika studioni moja kwa moja Rashid Saif na Dominic Salamba kuangalia kwa kifupi kile ambacho kimejiri katika mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT Tanzania, lakini swali kubwa likiwa ni nani atamfunga paka kengele. Dominic Salamba, karibu. Hivyo hivyo kwa Rashid Saif. Umekuwa ni mchezo mzuri kwa Simba. Simba anaonekana hashikiki. Si michuano ya kimataifa, si kombe la shirikisho, wala si ligi kuu. Nani kumfunga paka kengele? Ukiangalia Simba ni kama vile approach ambao wamekuwa wakizitumia katika michuano yote ambayo wamezungumza. Kwanza wanakosi imara ambacho kinawafanya waweze kuwa na wigo mpana, hasa kwa upande wa mwalimu aweze kuchagua mbinu kutokana na mechi husika. Lakini pia ukiangalia wamekuwa ni wana rhythm ambayo ina mwendelezo. Ni kosi ambacho kimekaa kwa muda mrefu. Ukiangalia sehemu kubwa 70% ya kosi ya Simba ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu, wanafahamiana, wanajua namna ya kuweza kuchezeshana mikimbio. Leo unaweza kuzungumzia mtu kama Medusedi, mtu kama Shomari Kapombe, wakina Mdhamini Wasini, wakina Lasojoni, watu ambao wanaifahamu timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamekuja wameongeza watu wachache ambao na wao wana viwango vya hali ya juu. Leo ukazungumzia uwezo wa mtu kama Louis Mikissone ambaye amekuja hana muda mrefu, lakini timu tayari ameshaishika, anaweza kujua namna gani ambayo anaweza kufanya ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kosi chao kimekuwa ni bora, lakini mbinu za walimu wao vile zimekuwa zikiwafanya waweze kuwachagiza na kupata matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa hizi ukiangalia ubora ambao amekuwa kiutoa, umiliki wa mpira na magoli ambao anakuwa funga, ili uweze kufunga Simba lazima uwe na kazi ya ziada, hasa kuhakikisha kwamba unakwenda kuwazuia katika njia ambazo unakuwa unatengeza, lakini pia uwe na uwezo mzuri wa kuweza kukaba na kuweza kushambulia, kushtukiza, pengine za kusaidia kuweza kupata matokeo. Kwa kifupi Rashid, kuna kitu amefanikiwa kufanya mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Inazungumzwa kwamba eneo la ulinzi ndilo ambalo amelifanyia kazi zaidi. Kumbukumbu zangu zinaniambia michezo 4 ya mwisho Simba ambao amecheza hajaruhusu wavu wake kuguswa, vivyo hivyo kwa michezo 3. Unakumbuka mchezo dhidi ya Al Ahly hapa, unakumbuka mchezo dhidi ya African Lyon, lakini unakumbuka mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania. Ni kweli na inathibitika vipi? Yeah, of course. Nafikiri turning point ya yote haya ni sare ya Azam FC ya goli 2-2. Ilienda kumuonesha madhaifu ambayo mwalimu yupo nayo katika safu yake ya ulinzi, na hasa katika eneo la kiungo mkabaji. Alikuwa anacheza na kiungo mmoja mkabaji kwenye mfumo wa 4-2-3-1, alafu anacheza na kiungo mwingine mchezeshaji. Sasa mchezo dhidi ya Azam ukaenda kumuonesha madhaifu yake. Akachuni kikosi chake, akamuingiza Mzamiru Yasini kwenye kikosi. Akawa na viungo wawili wakabaji pase ambao wanawalinda ile backline yake, kwa maana watu 4. Kutokea pale ukaiona sasa Simba imekuwa imara. Kutokea pale ukuona tena udhaifu mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Kutokea pale Simba wakarudi kwenye ubora wao, hasa katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo marekebisho ambayo ameyafanya kwa mara ya kwanza yamemlipa, na hapo hapo ndio imekuwa ni muendelezo wa Simba kuiona ikifanya vizuri. Even today unaweza kutazama ameanza na Nyoni, ameanza na Tadeo, ameanza na Muzamiru kwenye pitch. Bado Simba wameonyesha ubora. JKT dakika 45 za mwanzo wanamaliza hawana shot on target. Kwa hiyo ndo klasi ambayo ameionyesha Didier Gomes Da Rosa, na unamsifu kuifanya Simba iwe imara katika eneo la ulinzi, lakini kuwa imara pia katika eneo la ushambuliaji. Tafsiri yake ni ndio amefanikiwa. Kamefanikiwa. Tuangalie goli la Louis José Mikissone. Ni goli ambalo kwa haraka inaonekana kama Louis José alikuwa kwenye eneo ambalo hakupaswa kuwepo wakati pasi ya mwisho inapigwa. Hili si lango kulingamua. Dominic Salamba, Rashid Saif, uzuri mmeangalia na tutalichambua angalau kwa utaalam kidogo tuangalie. ni goli halali ama ni offside kama ambavyo inazungumzwa? Tutasema ni goli halali kwa sababu muamuzi ameshalikubali. Ile goli halali, ndio maana hata kwenye score sheet ni magoli 3-0. Lakini ukiangalia katika mrejeo wa picha, Louis Mikissone alikuwa yupo kwenye faida ya kuotea kwa sababu kabla mpira haujapigwa na Elastonion tayari alikuwa amezidi kwenye mstari ambao walinzi wa JKT walikuwa wamekaa. Kwa hiyo ilitakiwa laini wani aweze kumsaidia muamuzi wakati kumwonyesha kwamba ilikuwa ni offside. Kwa hiyo ilikuwa ni clear offside ambako muamuzi angeweza kuamua mpira uweze kupigwa na kuelekea Simba, lakini kwa bahati mbaya laini wani akashindwa kungamua na kumfanya muamuzi wakati aweze kuendelea na mchezo, na likawa ni goli zuri. Lakini pia ni lazima uweze kumsifia mfungaji kwa sababu kuwa kwenye sehemu ya offside ni kitu kimoja, lakini kuweza kutumia nafasi hiyo na kuweza kupata goli ni kitu kingine. Kwa hiyo lilikuwa ni goli ambalo muamuzi alikubali, lakini katika mazingira ya goli halikutakiwa kuwa goli kwa sababu ilikuwa ni clear offside katika mechi ya leo. Rashid, kituo kinachofuata itakuwa Khartoum, Sudan, mchezo wa El Merrekh dhidi ya Simba, na miongoni mwa timu ambazo zimeshinda michezo mitatu, kwenye timu tatu ambazo zimeshinda michezo yake yote miwili ya kwanza na kuvuna alama 6, Simba ni moja wapo. Huu unakwenda kwa mchezo wa aina gani pengine kwa spidi hii waliokuwa nayo Simba, na unauona vipi mtazamo wa kundi la klabu bingwa Afrika kwa Simba baada ya matokeo ambayo umeyapata awali? Awel, kwanza unaweza kwa kwenda mchezo ambao unaenda kuhitimisha kuona Simba watakuwa katika nafasi gani. Ni mchezo ambao unaenda kuonesha kitu kikubwa sana. Lakini ni mchezo mgumu sana kwa sababu El Merrekh nao wameshacheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza wakicheza away dhidi ya Al Ahly. Mchezo wa pili wakicheza dhidi ya AS Vita Club. Katika michezo yote miwili wameruhusu magoli 7, wamefunga goli 1. Hawana alama hata moja. Ndio timu ambayo imeperform vibaya ama imeonyesha kiwango kibovu kwenye hili kundi lao. Kwa hiyo ni mchezo wao mwingine kuelekea kwenye hatua ya kutaka kufuzu. Kwa hiyo ugumu wa mchezo unaangazia pia matokeo ya mwisho ambayo yamepata El Merrekh katika mchezo yao miwili. Simba wapo of course wapo kwenye form, lakini unazungumzia timu ambayo imeperform katika 100%, lakini unaizungumzia timu ambayo haijaperform kabisa kwa sababu haijavuna alama hata moja katika michezo yake miwili. Ugumu wa mchezo unaenda kuanzia hapa. El Merrekh of course wamecheza vibaya, wamepata matokeo mabaya, lakini miongoni mwa timu ambazo zimewekeza sana kwenye hii michuano. Kwa hiyo uwekezaji wake pia unaenda kutazama kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Mnao wanaichukulia kama mchezo ambao ni wa turning point, lakini kwao hautakuwa kuchukua mchezo rahisi kwa sababu Simba wapo katika ubora mkubwa sana kwa kipindi hiki. Naam, ni kwenye tathmini ya awali ya michezo kadha ya Simba Sports ambao amecheza kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, michezo ya ligi kuu na ule mchezo wa kimataifa dhidi ya Cairo Al Ahly ambao walikuja kucheza hapa na Cairo Al Ahly wakipoteza goli 1-0. Moja kwa moja sasa tutupe macho kwa watani wao wa jadi ambako uongozi wa klabu ya Yanga umeanza ukarabati wa vyumba vya kulala wachezaji katika jengo lao ambalo lipo makao makuu Jangwani, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema kwa sasa wanakusudia timu za vijana chini ya miaka 17 na 20 pamoja na timu ya wanawake Yanga Princess zianze kukaa hapo, jambo ambalo litapunguza gharama za kambi. Tukaona ni vyema tuanze pia kuweka nguvu kwenye ukarabati wa jengo kwa sababu tuna vyumba vya kutosha. Timu zetu sasa zikabaki hapa, hizo tunazosema nyingine ukiacha ile ambayo iko nje ya mji, lakini hizi nyingine 3 na wenyewe wanahitaji wawe na maeneo salama. So baada ya kuwatafutia maeneo ya kupanga na klabu tayari na facilities, tukaona hapana, kamati ya ujenzi itusaidie wafanye makadirio tuweze kukarabati jengo zima, kwa sababu hilo kubwa kwamba gharama za kutunza wachezaji hizi timu zote 3 ni kubwa, lakini unapokuwa na eneo lako basi inakuwa zero cost. Kwa hiyo tuliamua kwamba tulifanya hili. Tayari ukarabati umeanza, na ukarabati wa kwanza ulihusisha upakaji wa rangi. Nadhani nyewe mmeona hali ya klabu kabla ya kupaka rangi na sasa kuna utofauti. Kwa hiyo tulisema kwamba ukarabati wote unaohusiana na jengo hili utafanywa na wanayanga wenyewe. Michango yao ndio itakayofanya kazi ya ukarabati wa jengo zima. Kwa hiyo kwa kuanzia ni kwamba takarabati wenyewe, na kwa sababu kubwa ni hiyo Pengine mtu anaweza kusema mbona walisema Kigamboni na leo nazungumzia hapa. Tunazungumzia hapa kwa sababu hapa ndipo ambapo nataka timu zikae. Hizi zingine zote tatu zilizobakia. Kwa hiyo timu ya vijana miaka 17 inapotaka kama ni mashindano, kama ni kambi hiyo ni hapa. Tusigaramie tena kutafuta hoteli. Kama ni timu ya under 20 ligi yao inaanza mwezi ujao. Mwezi huu tarehe 12 watakao wakae kambini. Baada ya kutafuta hoteli na kutuongezea gharama jengo tunalo, tubakie hapa. Lakini timu ya tatu ni Yanga Princess, ambao wao muda mwingi na wenyewe kwenye kambi hapa, kwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana kwa timu kukaa pale. Kwa hiyo tumeanza na hilo na tutakarabati wenyewe. Naam, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya klabu ya Yanga mhandisi Bahati Moseba amesema gharama za ukarabati wa chumba kimoja ni shilingi milioni 6 za Kitanzania. Hivyo anaomba wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kuunga mkono juhudi hizo kwa kuchangia fedha. Baada kufanya makisio ya ukarabati, tumeangalia tutakarabati swimming pool kila kitu, lakini tukaamua tuanze na vyumba hivi ambavyo wanakaa Yanga Princess. Kwa hiyo tukafanya makadirio, tukagundua kila chumba ili kiweze kukamilika katika mazingira ambayo binadamu yoyote anaweza kaishi kwa utulivu. Tuligundua chumba kile kinagharimu shilingi milioni 6. Kwa hiyo sisi kama kamati ya miundombinu tulisema sasa tuonyeshe hii milioni 6 inaishaje. Kwa hiyo tumekarabati chumba, tukitoka hapa mtaenda kukiona kimoja cha mfano ambacho chenye thamani ya shilingi milioni 6 ambacho kiko standard kabisa, ambao mtu yote anaweza kaishi comfortable. Kwa hiyo kamati ya ujenzi ilichangia kiasi hicho cha milioni 6 tukishirikiana na baadhi ya wadau. Tulikuwa na mwanachama mwenzetu mmoja anaitwa bwana Mtoro, kuna engineer mmoja Kiando naye alijaribu kutusupport. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ukarabati huo umekwisha. Kwa hiyo tunatoa ombi kwa wanachama wengine. Kwa sisi leo tuliona kama kamati ya ujenzi, kwa sababu chumba chetu kimekwisha, ni vizuri tukamkabidhi mwenyekiti chumba hichi hili. Sasa kuanzia kesho kuna wanachama ambao tayari washaweka lazao hapa, vianze ukarabati, lakini sample iwe, yani mtu asije, kaimu katibu mkuu asije akatoa chumba tofauti na kile. Kwa sisi tuliamua tuinvest hela yetu, tutengeneze chumba cha mfano ambacho Secretariat itumie chumba hicho kama mfano kumaliza vyumba vyote, ili mwisho wa siku ukarabati ukiisha tunakuwa na uniformity ambayo hata mtu akiingia chumba hichi akifungua chumba kile anakuta vyote viko katika hali ya standard. Kwa upande wa mwenyekiti wa umoja wa makundi ya WhatsApp wanachama na mashabiki wa Yanga za Brown Eba amesema wao wako tayari kuchangia gharama za ukarabati wa vyumba hivyo kwa ajili ya wachezaji katika jengo la klabu yao. Na kwa sasa tumejipanga pia kwamba tutaanza na vyumba 5 kwanza kwa awamu ya kwanza. Baada ya hapo tutaangalia tena tutaendelea. Lengo ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunaipenda Yanga kwa dhati, kila mwana Yanga ameshiriki kuchangia. Hii ni timu ya wananchi, sio one man show. Ni timu ya watu, kwa hiyo lazima tushiriki sisi wananchi wenyewe. Na umoja wa magrupu ya WhatsApp tumejipanga. Tuna account yetu iko na Mwalimu Commercial Bank. Nafikiri michango yetu itakuwa inaelekezwa kule. Ndugu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, sisi kama umoja wa magrupu ya WhatsApp tutatumia wakandarasi wenu mlioandaa. Tukishakamilisha sisi tutakuwa tutafanya hiyo payment sisi wenyewe, pia kuhakikisha kwamba kuna transparency, accountability ya pesa ya watu ambayo inachangwa. Tusingependa baadaye watu waanze kuwa na manunguniko yote yale. Kwa hiyo tumejipanga hivyo. Akaunti ya umoja magrupu ya WhatsApp YWGA iko na Mwalimu Commercial Bank, kwa hiyo tutaitangaza na magrupu yote yalipo nchini kote yatachangia. Tutahakikisha tumeanza na vyumba 5, vikishakamilika then tutaangalia upungufu ambao bado upo, tutaendelea. Ni timu ya wananchi hiyo kwenye mikono ya wananchi wenyewe. Nilipeleke hili kwa Salamba na Rashid Saif. Makao makuu yameanza kukarabatiwa. Nakumbuka jengo lilisimama likapendeza kwenye mikono ya aliyewahi kuwa mwenyekiti Yusuf Manji, na hatimaye kimetengenezwa chumba cha mfano ambacho kwa mchezaji ambaye anatengenezwa kwenye klabu kubwa kama Young Africans inapendeza kumuona akiwa kwenye mazingira angalau kama yale. Hii ni hatua kubwa kiasi gani, na pengine kwenye mchango wa kukuza hivi vipaji vidogo ambavyo vimelengwa zaidi kwa soka la wanawake na vijana? Ukiangalia watakuwa wawili, manake kuna kutengeneza mahusiano yale ya uwanjani. Baada ya hapo yatakuja mahusiano ya nje ya uwanjani, kutengeneza chemistry baina ya watu. Lakini nataka kujua ubora wa eneo la kukaa kama hili kunaweza kukaa kuna mchango mkubwa kiasi gani kwenye kumtengeneza kijana wa miaka 17, 20 au timu ya wasichana ya Yanga Princess ambayo itakuwa ikiishi hapa? Kwanza kimsingi ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri ambao klabu ya Yanga wameweza kufikia chini ya mwenyekiti wao, lakini pia wamezungumza kwamba hata ukiangalia ambacho wamekizungumza lengo lao hasa ni katika soka la vijana na timu ya wanawake. Na ukiangalia vijana lazima waanze kutengenezewa mazingira mazuri, na moja ya kitu ambacho unaweza kukizungumza maana unazungumzia kwenye accommodation, mazingira ambayo watakuwa wakiishi vijana. Sasa kama unakuwa na vijana wa under 17, under 20 ambao wanakuwa nakaa katika mazingira kwanza ni ya utulivu, lakini pia ni makao makuu ya klabu, kwa hiyo hata ile management ya wachezaji inaweza kuwa ni nzuri zaidi tofauti kwa wamekaa katika mazingira tofauti. Kwa hiyo uwepo wa kukaa wachezaji katika eneo la klabu kwanza utakwenda kuongeza utulivu, lakini pia watapata nafasi hasa kwa upande wa walimu kuweza kutumia kwenye zile session, kwa sababu mpira sio tu kwenye kiwanja, lakini pia kuna maeneo mengine kama mafunzo mengine ambayo darasani ambao unaweza kuyapata. Na ukiangalia jengo la Yanga lilikuwa na sehemu nyingi ambazo ni nzuri, wanasema mbali kulikuwa na sehemu ya gym ambao wakaanza kumwata kwa waje kubadilisha siweze kuja kama ni ofisi, wana eneo la swimming pool. Kwa kama watafanikisha maana yake watakwenda kutengeneza vijana ambao watakuwa na misingi mizuri, lakini pia kama klabu itakwenda kupunguza gharama ambazo pengine wangeweza kuzitumia kuweza kukaa nje. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kupunguza matumizi, lakini kwa kitu kingine itakwenda kuwafanya waweze kuwa na mwendelezo mzuri katika timu ambazo wameweza kuziandaa na pengine kuweza kujijua kwamba wao wapo kwenye timu ya Yanga. Unapokuwa na mchezaji mdogo wa miaka 17 akiwa anakaa kwenye mazingira kama yale, maana kwanza unaendelea kummotivate kwamba ipo kwenye timu ambayo inaweza kumjia, lakini pia hata kuweza kuuza kiwango ambacho anacho na kufanya aweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni kitu kizuri ambacho kete kuigwa na cha mfano kwa upande wa klabu ya Yanga. Rashid, kwa nukta chache hii ni hatua ya vipi kwako? Well, kwa ni hatua ambayo kwanza ina mantiki kwa sababu lengo la kwanza ni kupunguza gharama. Lakini pia ni identity kwa club. Yaani makao makuu lazima iwe na utambulisho wake. Vijana kukaa pale kwao ni utambulisho mkubwa sana. Thamani na historia ya jengo kama lile tayari inaanza kudumu kupitia njia kama hizi, kulifanya jengo liwe endelevu, jengo liwe na thamani yake na utambulisho wake. Zipo klabu ambazo zimejenga hostel katika maeneo yao, katika makao makuu ya klabu. Itazame Azam FC wamejenga katika eneo lao ambalo uwanja upo na hapo kuna hostel ambazo wachezaji wanakaa. Kwa Yanga ni kitu bora na ni kitu ambacho kinaonesha utambulisho wao. Ukiitaja Yanga wanahitaji jengo lao ambao lipo Jangwani. Kwa hiyo kwangu ni kitu ambacho kina mantiki kubwa sana. Kazi imebaki kwa wananchi wenye Yanga yao kupambana na kuangalia namna gani unaweza wakalifanikisha hilo. Tukiachana na Young Africans na taarifa ya awali ya Simba Sports Club hivi sasa baada ya timu 16 kutinga raundi ya 5 ya kombe la shirikisho la Azam Sports, shirikisho la soka Tanzania TFF limeridhishwa na kufurahishwa na kiwango cha ushindani kwenye michuano hii, huku likizitaka timu kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye hatua inayofuata. Maelezo hayo yameelezwa na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi wakati alipozungumza nasi hii leo. Ni washukuru timu zote zo participate kwenye mashindano ya FA kwa maandalizi mazuri, kwa performance nzuri tulizoziona tangu mechi za awali mpaka tumeingia hii round ya 4. Kwa kusema kweli tunafanikiwa. Nashukuru sana tunafanikiwa. Mashindano yetu yanakuwa bora msimu mpaka msimu. Ubora kwa maana ya upinzani. Hakuna underdog kwenye mashindano haya hata ukiwa unacheza na timu ndogo vipi. Kwa hiyo niwapongeze pia timu zilizoingia raundi ya 32. Kwa kusema kweli alivuka hapa, amevuka kiume hasa. Hakuna ambaye amevuka raundi hii labda kiulaini. Sasa hivi ni vigezo au indicators ya kwamba tunayo development, tunayo maendeleo kidogo katika soka letu. Nini unaoambia wale ambao wameingia kwenye raundi ya 5 inayofuatia? Na washauri wafanye maandalizi. Ingawa maandalizi mengi yatafanywa ndani ya ligi. Ndani ya ligi zao. Kwa timu zile za Premier League, wale walio First Division. Ni lazima wafanye maandalizi kabla kuingia kwenye raundi hii ya 16. 16 bora naamini itakuwa ngumu zaidi kuliko raundi zilizopita. Lakini naamini kila timu itafanya maandalizi ili waweze kuingia robo finali. Na timu itakayokuwa bora bila shaka itapata matokeo mazuri kwenda katika raundi inayofuata. Na tuziangalie kwa kifupi timu ambazo zitacheza hatua hii ya tano. JKT Tanzania watakuwa nyumbani Dodoma wakiwa wanacheza dhidi ya Namungo Football Club. Madui Sports Club wao watakuwa wakicheza dhidi ya Coastal Union kule Shinyanga. Rhino Rangers ya Tabora watakuwa wakiwakaribisha Arusha Football Club. Simba ya Dar es Salaam itakuwa ikicheza uwanja wa Mkapa dhidi ya Kagera Sugar. Biashara United Mara wanajeshi wa mpakani wao wana kazi dhidi ya Mafande Ruvu Shooting, na Tanzania Prison wa Jelajela wanawaalika Young Africans, wakati Azam FC watakuwa wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania pale Chamazi, na Dodoma Jiji katika uwanja wao wa nyumbani pale Dodoma watakuwa wakicheza dhidi ya KMC Football Club. Rashid, ipi ni tathmini yako kwenye raundi ya tano? Tunaenda kushuhudia raundi ambayo itakuwa tafu zaidi, lakini kitu ambacho kimekuwa bora sana kati ya timu 32 ambazo zimeenda kwenye hatua ya 16, 30 zinatoka kwenye ligi, 2 zinatoka kwenye Vodacom Premier League, 2 ndo zinatoka nje ya hapo. Maana yake tayari unaona jicho la timu nyingi sana naona inawezekana, na hichi imetokana na kile ambacho Namungo amekifanya msimu uliopita. Nafikiri kila timu sasa imeona inawezekana, tukafika na tukafanya kitu na tukashiriki kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo ni raundi ambayo itakuwa tough zaidi. Yani Yanga kucheza na Prison itakuwa tough, Simba na Kagera tough, Azam Polisi Tanzania tough, Biashara na Ruvu. Ni mechi ambazo zitakuwa ngumu sana, kwa sababu kila club inaelewa thamani na nafasi ya hili kombe na inawezekana wakiamua. Salamba, tumeona round iliyopita ikiwa na mikiki sana. Young Africans goli moja mbele ya Ken Gold. Kila mmoja alipambana kwa kadiri ambavyo anahisi ilifaa, na mwisho siku akawa kwenye round hii inayofuata. Dodoma Jiji ndiye ambaye amefuzu round hii kwa kishindo. Amegawa goli 7 mchezo unaokuja na kwenda kucheza na KMC, na yuko nyumbani tena. Ujue manyiko ya michuano ya FA ni tofauti na kwenye ligi. Hii ni michuano ambayo inakuwa mwalimu anaingia akiwa na ana mbinu au ana mikakati katika mechi moja. Unaona kwamba mechi ambayo itakuwa ni mechi moja, unatoka kwenda kwenye raundi nyingine. Kwa hiyo ni tofauti, walimu wengi wanakuwa wanaingia na approach ya kwenda kutafuta matokeo kwenye mchezo mmoja. Na kitu ambacho kinakuwa kinaangaliwa sio idadi ya magoli ambayo unakwenda kufunga, watu wanaangalia kuweza kuvuka kutoka stage moja kwenda stage nyingine, kwa sababu hapa hatu count point wala idadi ya magoli. Kwa hiyo unakuta walimu wengi wanakuwa na mipango kuhakikisha kwamba anapata matokeo ili aweze kufuzu kwenye hatua inayofuata. Na hapa tulikofikia sasa tukiangalia almost timu zote ni ambazo zipo kwenye ligi kuu za soka Tanzania bara, na umezungumza hapa kwamba kitu cha Namungo kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi, maana yake sasa hata timu za kawaida ambazo pengine zilikuwa zinafikiria hii michuano ya kimataifa ni timu kubwa, Yanga, Simba na Azam, na wao pia wanaweza kufanya kitu. Na tayari Namungo hata kama ukienda kutoka kwenye hatua, maana yake kuna kitu ambacho wamekiongeza, lakini pia tutakwenda kuona baadhi ya wachezaji ambao sio kutoka kwenye timu kubwa wakianza kutakiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo ni fursa kwa timu nyingine ambazo ziko chini kwamba na wao wana nafasi ya kuweza kupata matokeo na kuenda kuiwakilisha nchi, na baadaye ikawa ni njia nyingine ya kuweza kwenda kimataifa. Ile wazo la kwamba pengine uchezee Yanga, Simba na Azam ndipo pata nafasi ya kwenda kucheza timu za nje hasa linaanza kuondoka, kwa maana kwamba hata Namungo nao wana nafasi. Kwa hiyo itakwenda kuongeza chachu na ushindani kufanya kila mmoja aweze kuona nafasi. Lakini kitu kingine uwepo au yale makisio kama pengine tuzo tukawa tuna timu 4 baada ya kufanya vizuri kwa Simba na Namungo, nayo itakwenda kuongeza chachu kwamba sasa kama kuna nafasi 4, maana yake 2 zitakuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na nyingine kwenye kombe la FA, kufanya watu waweze kujitahidi na kuweza kujituma wapate nafasi kwenda kuwakilisha nchi katika mchezo wa kimataifa. Rashid, Simba na Kagera, Yanga na Tanzania Prison, KMC na Dodoma Jiji, Azam FC na Police Tanzania, na michezo mingine yote ambayo tumeiona. Upi ni mchezo wa kalenda? Kumradhi, kwanza nilisema kwamba timu 30 za ligi, ni timu 14 zinatoka Vodacom Premier League, timu 2 ndio zinatoka sehemu nyingine. Kwangu ni Tanzania Prison vs Yanga. Huo ni mchezo wa kalenda. Kwako? Kwangu. Salamba? Ndio huo ndo mchezo ambao wa kalenda, jiwe. Ni swala la kusubiri na kuona baada ya kushuhudia timu ambazo zimeingia katika raundi ya 5 kombe la shirikisho la Azam Sports. Amefanikiwa Namungo kwa wakati akiwakilisha nchi kuingia hatua ya makundi, na unafahamu kwamba atacheza na Raia Casablanca, Pyramid na Nkana Red Devils ya Zambia. Mimi Hashim Ibwe, huu ni mshike viwanjani, nikusiwe endelee kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde. Tumerejea tena kwenye mshike viwanjani na bado konami Hashim Ibwe. Moja kwa moja tukiendelea kuangalia habari mbalimbali ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania. Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys inatarajia kuondoka kesho kuelekea nchini Morocco kufanya maandalizi ya mwisho ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana zitakazofanyika nchini humo. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Oscar Mirambo ameelezea kwa nini timu inakwenda mapema nchini Morocco kujiandaa na michuano hiyo. Vijana wanaendelea vizuri, tunaona walimu wanafanya kazi kubwa kwa kushirikiana na mwalimu wa A-team, kitu ambacho kimekuja kuadi vali kubwa sana kwenye maandalizi ya timu. Of course timu itasafiri kesho, inategemea kuwepo Morocco siku hizo 10 au 13 kabla ya shindano. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kuwa na litwa ya international camp, lakini pia kupata international friendlies. Kwa hivyo tukiwa Morocco timu itacheza michezo miwili kwanza ya majaribio kama sehemu ya walimu kufanya tathmini ya maandalizi ambayo wameyafanya, lakini pia kuona ni namna gani wanaweza wakafikia kwenye target ambazo wanazikusudia kwa maana ya performance ya timu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mchezo wa kwanza tarehe 6 tutacheza na Kameruni, lakini pia mechi ya pili tutacheza tarehe 8 na wenyeji Morocco. And from there muda utakuwa umeshasogea sana kwa sababu unajua kickoff ya shindano inaanza tarehe 13. Kwa hiyo it's very obvious ndio itakuwa michezo ya mwisho kwa maana ya timu, na kwa hivyo siku ambazo kwanza bakia kati ya tarehe 8 na tarehe 13 utakuwa ni muda wa walimu kurekebisha kile ambacho game hizo mbili zitakuwa zimewaonyesha kwamba wanatakiwa kukifanyia kazi. Viongozi wa timu ya Simba wamewahimiza mashabiki wa timu hiyo ndani na nje ya nchi kujenga umoja na mshikamano, ikiwemo kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao inapocheza ili kuwapa hamasa zaidi wachezaji. Viongozi hao wametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa tawi jipya la Simba Itigi mkoani Singida. Mashabiki na wakereketo wa timu ya Simba katika halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida wamejumuika pamoja katika kupokea kombe la mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu uliopita timu ya Simba, mapokezi ambayo yameifuatiwa na hafla ya uzinduzi wa tawi jipya la Simba mjini Itigi. Viongozi mbalimbali wa timu ya Simba wakatoa neno kwa mashabiki wa timu hiyo waliopo ndani na nje ya Tanzania. Na mzee Kisiwa kufika Itigi imeleta hamasa kubwa sana. Wanachama na viongozi yani tushirikiane, tuzidi kuikuza Simba yetu na tuzidi kufurahia ushabiki wetu. Niombe tu Tanzania nzima au duniani kabisa kwa yoyote yule ambaye ni mpenzi wa Simba wajaribu kuyaiga haya na tuyaenzi, kwani Simba inatuhusu sisi wote. Waendelee kuipenda Simba. Si unajua SSC, sickness stress control. Wewe ukiwa unaipenda Simba una control maradhi ndani. Wewe unafurahi. Kwa hiyo ukitaka furaha njoo Simba. Nikidunda dimbani ni mwana michezo Emmanuel Amasi, Azam Sports, Itigi Singida. Simba Sports Club wakizindua tawi Singida, timu ya soka ya wanawake ya Yanga Princess leo imeendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu soka ya wanawake baada ya kuifunga Mlandizi Queens magoli 5-1 na kurejea kileleni mwa ligi hiyo. Yanga Princess ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo 14 mpaka sasa imefikisha alama 38 kileleni ikifuatiwa na Simba Queens. Katika mchezo wa leo mabao 4 ya Yanga yamefungwa na mshambuliaji Aisha Masaka, huku Aniela Uimana akifunga bao moja kwenye ushindi huo. Ligi ni ngumu kwa sababu kwanza hatujafungwa, tunakuwa na pressure kubwa sana tukiwa kiwanjani kwa maana kwamba tunataka kumaintain nafasi yetu, tunataka kumaintain kutokufungwa, kwa hiyo ndio gumu ulipo. Lakini kwa maana timu ambazo ziko nyuma yetu nazo zinatupiga pressure, naamini ushindani bado ni mkubwa. Bado tuendelee kupambana tuone mpaka mwisho wa ligi itakuwa. Ligi msimu huu imekuwa ni bora tofauti na msimu uliopita kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zimejitahidi, lakini changamoto kubwa na kwenye zetu top 4. Kwa hiyo naamini kwamba tukiendelea hivi msimu ujao utakuwa na timu nzuri na ushando kwa mzuri zaidi. Najisikia furaha kwa sababu mechi ilikuwa ngumu. Nimeweza kuisaidia timu yangu, imeweza kushinda. Nimefikisha magoli 20. Mbio bado na matumaini kwa sababu mechi bado zipo nyingi na raundi ya pili mechi ya 3 itu. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, wapinzani walikuwa wamejipanga, lakini sisi kwa tumejipanga zaidi yao. Kila mtu nategemea na timu yake jinsi alivyojipanga. Sisi tumejipanga vizuri na amini na wao wamejipanga vizuri, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi. Na mredi ni miongoni mwa michezo ya kihistoria inayotoweka katika jamii, na ni nadra hivi sasa kukuta mabinti wamekusanyika mtaani wakicheza mchezo huu wa rede. Sasa kata ya Hananasi iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam kuna jambo wameliandaa juu ya mchezo huo, kama ambavyo anatufafanulia kwenye ripoti hii Fatma Almasi Nyangasa. Miaka ya nyuma mchezo wa rede ulikuwa maarufu zaidi katika mitaa mbalimbali hapa nchini. Mabinti hucheza mchezo huu wakibabuana kwa mipira iliyotengenezwa kienyeji. Mchezo huu ulikuwa hauhitaji gharama na unaweza pia kuuita mateka kwa jinsi wachezaji wanavyocheza. Na sasa mchezo huu ni kama umetoweka hivi, haupo mitaani. Kwa kutambua hili, Chiaro Masonobo ameamua kuenzi utamaduni wa kucheza rede kwa kuanzisha michuano maalumu ya rede wilayani katika kata ya Nanasifu, akiwa bega kwa bega na diwani wa kata hiyo Wilfred Nyamwiga. Mchezo huu tumeamua tu ufufue, kwamba umekuwa kama umesaulika sana katika jamii yetu, lakini katika jamii ya Kitanzania. Tulivyokuwa wadogo, hakuna msichana yote ambaye amekuwa bila kucheza mchezo huu wa rede. Lakini ukiangalia kitaifa hatuna bodi ya mchezo wa rede, lakini mchezo wa rede ni unapendwa sana kwa sababu vijana wote au wasichana wote tunapokuwa tumekuwa ni lazima unakuta lazima tucheze mchezo wa rede. Kwa hiyo tumeamua tuandae mashindano haya, lakini mashindano haya tunalenga sana watoto wa kike, kuinua vipaji vya watoto wa kike, kufungua milango kwa ajili ya watoto wa kike, lakini kupitia mchezo huu. Na michuano hiyo imezinduliwa rasmi mwishoni mwa juma lililopita na mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Mahawanga, ambaye amewataka wanadada kujihusisha na mchezo huo kama ilivyokuwa siku za nyuma. Michezo ni afya, michezo ni elimu, michezo inatuunganisha katika vitu vingi sana. Na hata serikali yetu inatambua umuhimu wa swala zima la michezo. Niwatie moyo mabinti, mimi kama mama yenu mwakilishi au mbunge wa viti maalumu mkoa wa Dar es Salaam, nipo na ninyi sambamba. Tutashirikiana mwanzo wa ligi mpaka mwisho, na sio kwenye michezo tu. Ninawaahidi kwenye masuala yote ya fursa za kimaendeleo, kwenye ujasiriamali, kwenye uchumi na mambo yote yanayomuhusu mwanamke na binti, nitakuwa pamoja na ninyi bega kwa bega. Diwani kata ya Hananasifu naye akatoa neno kuhusu michuano hii ya mpira wa rede. Karibia kila mwanamke amecheza rede katika mazingira yake ya utotoni alipokuwa alicheza rede. Napenda kutoa pongezi sana kwa kulifikiria hii na kuwa pionea wa hili. Ni jambo ambalo linagusa kwenye mizizi ya wanawake kuanzia chini kabisa. Kwa sababu moja ya kwanza kabisa ni mchezo ambao hauna gharama. Gharama ya uandaaji wake, uchezeshaji wake, viwanja, mipira ni mdogo sana, lakini kila mwanamke anapata fursa ya kuweza kujihusisha kwenye mchezo huu. Mabinti kutoka kata mbalimbali za Kinondoni wanachuana katika uwanja wa shule ya msingi Hananasifu. Kuna mtu anayetuweza, sisi tumejiandaa, yani ndani ya mwezi mzima tuko vizuri. Kwa hilo najiamini na naiamini timu yangu nzima. Tumejipanga, yani tuko vizuri, yani kiufupi. Tumejipanga ni kiujumla kuja kushindana na wapinzani wetu, kwa sababu tumepanga au tumeplani au tumenuia kwamba ushindi utabaki kwetu Kinondoni. Hatutaki ushindi utoke wao uende sehemu nyingine, kwa sababu sisi wenyewe tunajiweza na tumejipanga kivyo vyote itakapokuwa au itakapotokea mbele yetu. Tarehe ya rede imerudi Kinondoni. Bila shaka hata wilaya nyingine na kata nyingine zitaiga michuano hii ili tu kurejesha mchezo huu katika jamii. Hii ni sehemu ya historia yetu. Wiki inaanza, ni wakati wa kwenda kushuhudia robo finali ya rede itakuwa vipi. Umeona pia timu ya Majokeri wakisema wamejiandaa vizuri. Tukitoka kwa kina dada na rede yao, tuelekee sasa kwa kata upepo. Wanariadha wa Tanzania wameng'ara katika mbio za kimataifa za Kilimanjaro, yani Kilimanjaro Marathon, baada ya kuibuka washindi kwenye mbio ndefu za kilomita 21 na 42, huku ndugu wa familia moja wakiibuka kidedea. Miaka mingine wanariadha wa Kenya wamekuwa wakitamba mno kwenye mbio hizo, lakini safari hii hawakupata nafasi ya kushiriki kutokana na tishio la ugonjwa wa corona nchini humo. Ni mwanzo wa mbio ndefu za kilomita 42 kwenye uwanja wa ushirika mjini Moshi, kuvutia zaidi ya wanariadha 600 kutoka mataifa 10 duniani kote. Baada ya kupita vilima na miteremko katika viunga vya manispaa ya Moshi, hatimaye Augustine Sule, mwenyeji wa mkoa ni Arusha, akaibuka na ushindi. Sule alihitimisha mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 4, akifuatiwa na Michael Kishimba aliyetumia saa 2 dakika 19 na sekunde 21, na mshindi wa 3 wa mbio hizo ndefu akiwa ni Charles Sule, ndugu wa damu msimu wa mshindi wa kwanza na ambaye alitumia saa 2 dakika 20 na sekunde 54. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata sikutarajia hii nafasi. Sijaenda kuzunguka hiyo njia na sijaonyeshwa. Kwa hiyo nilienda tu kwa uzoefu. Kwa upande wa wanawake, Jacqueline Sakilu ameshika nafasi ya kwanza akitumia saa 2 dakika 45, akifuatiwa na Catherine Yuku na mshindi wa tatu akiwa ni Mary XY May. Kwa upande wa kilomita 21 na ambazo zimeshirikishwa na riadha zaidi ya 6000, Abel Chebet ameibuka na ushindi kwa upande wa wanaume, huku Failuna Matanga akiwa ni mshindi wa kwanza kwa upande wa wanawake. Wote ni raia wa Tanzania. Wa athletics wale wakimbiaji special ambao ndio kazi yao wawekwe mbele, na wale joggers waweke pembeni kama wakiweka kamba. Ndio naona watafurahisha watu. Tunagongana sana, baadaye tunapata maumivu makali, tunakaa tena. Karibu wanariadha 10,000 wamejitokeza kushiriki mbio hizo, licha wanariadha kutoka Kenya kususia, na wadau wanasema mbio hizo zinapaswa kutumika kutangaza utalii wa Tanzania. Sasa hao walioonekana waweze kupata nafasi waongezwe katika timu yetu ya Olympic itakayokwenda kushindana kule Japan mwaka huu. Wakenya wajashiriki kutokana na hofu ya changamoto ya watu kupumua, lakini mbio zimepata watu wengi na watu wamekuwa na tahadhari za kutosha. Tahadhari zote zimechukuliwa. Kwa kweli watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ninawahamasisha viongozi wote katika mashindano yanayokuja tushiriki kwa pamoja. Ni mazuri kwa afya. Kawa inaongeza uenda hata sisi wote tumeweza kushiriki na kumaliza, kwa sababu si kila siku tunakunywa kahawa. Mbio hizo zilianza mwaka 2002 zikiwa na washiriki takriban 200 tu, lakini sasa zimegeuka kuwa mbio zenye umaarufu mkubwa ulimwenguni kote. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi. Naam, tumetoka kwenye taarifa hiyo ya Enos Masanja kutoka Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye mbio za wanawake Tanzania. Tanzania Women's Run zinatarajiwa kufanyika Machi 7 mwaka huu kuelekea siku ya wanawake duniani, lengo likiwa ni kutengeneza jukwaa la wanawake wa rika na nyadhifa tofauti nchini. Mbio hizo zitakazoanza na kumalizika kwenye bwalo la maofisa wa polisi Masaki, Dar es Salaam, zitahusisha wakimbiaji wa kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5. Kwa kifupi ni mbio ambazo zinapanga kuwaleta wanawake pamoja. Moja kwa moja hapa studioni hivi sasa namwalika Pili Amiri Hussein ambaye ni mratibu wa shughuli hii, lakini kama haitoshi pia tuko na ndugu Smart Ruhumbiza ambaye ni kaimu afisa masoko na mawasiliano kutoka GSM. Tuzungumze naye kutoka pengine maandalizi mpaka sasa. Kwanza karibuni sana kwenye studio za Azam Sports. Unajisikiaje kuwapo hapa? Najisikia furaha sana. Maana yake ujumbe utafika. Tuanze kwenye maandalizi kwanza, ukiwa kama mratibu. Mpaka sasa mko kwenye hatua gani na ni kipi hasa mnalenga kukifanya zaidi? Okay. Mpaka sasa tuko kwenye hatua ya wale ambao walikuwa wameshajisajili wana collect zile vifaa vya ukimbiaji. Yani tunamaanisha t-shirt pamoja na namba ya kukimbilia. Kwa hiyo tumeweka spots zetu 2 za kucollect hizo kits zetu, ambao moja ni GSM Home Mikocheni na Anta Sport Shop Mlimani City. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri sana, na pia watu bado wanaendelea kujisajili, japokuwa tunatarajia siku 2 zijazo au 3 zijazo tunaweza tukafanya sold out, yani nafasi zikaisha. Okay, kwa nini kwanza mliamua kwamba iwe kilomita 10, 5, 2.5 na isiwe kama ambavyo tumezoea labda pengine 42, 21 kwa 10, alafu kuna 5, au angalau basi 21, 10, 5. Kwa nini imekuwa 2.5, 5 kwa 10? Okay. Kutokana mimi pia ni mkimbiaji ila ni fun runner, so ile elite kama wale wengine washindi wanaokuaga washindi. Kwa hiyo kutokana na experience ambayo nimeiona kwa kipindi cha miaka 3 nyuma, wanawake wengi tumekuwa tunakimbia yani zile distance fupi. Lakini distance ndefu bado wapo ambao wanakimbia, lakini haina uitikio mkubwa kama distance fupi. Kwa hiyo kwa sababu hii ndio tunaintroduce kwa Tanzania, na ndio mbio ya kwanza ambayo itahusisha wanawake watupu. Mbio nyingi inakuwa ni tumechanganyika wanawake na wanaume. Kwa wanaume unakuta ana pesi, yani ana pesi ile kali, mwanamke umeachwa nyuma. Sasa tukasema kwa nini na sisi tusije na ya kwetu. Tupime nguvu zetu kwamba je tunaweza? Okay. Kwa hiyo ndio maana hata hii japo kuwa tumeweka kilomita 10, 5 na 2.5 pia tumeweka na zawadi ili tuone sasa zile pesa zetu tunazotaka tunazokuwa tunazikimbia na wanaume tunaweza. Naomba nikukatishe hapo. Mjadala wa kukosekana wanaume kwenye hizi mbio ni mjadala mrefu kidogo. Smart, karibu sana. Main role ya GSM kwenye mbio hizi ni nini? Asante sana, naitwa Smart Deus, ni kaimu meneja masoko na mawasiliano kutoka GSM. Sisi ni wadhamini wakuu kabisa wa mbio hizi za wanawake kwa sababu ukijaribu kuangalia tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani. Na sisi GSM tukiwa wadau wakubwa wa maendeleo ya wanawake lakini pia kwa ujumla na michezo kwa Tanzania, tumeona tuweze kutoa support kwa mbio hizi za wanawake kama siku ya wanawake ambazo kwanza tumetoa support kwa maana ya siku hiyo sisi GSM kupitia maduka yetu ya furniture tutatoa 15% kwa maana ya wanawake kuja kufanya manunuzi ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 7. Lakini kwenye bidhaa zetu zingine ambazo tunazoziuza tumetoa punguzo. Lakini pia kama GSM tumetoa zawadi kwenye washindi kwa maana kwenye kila kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 tutatoa zawadi kwa washindi watatu katika kila mchezo, katika kila mbio ambazo zitakuwa. Hebu nionyeshe medali ya mshindi wa kwanza, angalau medali kwenye kilomita 10 na utuambie mshindi wake kwanza zawadi ambayo atakuwa anapata ni ipi na ipi. Halafu tuingie kwenye mjadala kwa nini wanakimbia kina mama peke yao. Sawa, kutakuwa na zawadi zifuatazo. Sisi tuna maduka ya nguo, katika maduka yetu ya nguo ambayo yalikuwepo tunategemea kutoa gift voucher kwa maana mtu akikutakupo na mshindi ataweza kupata 300,000. Tutakuwa na amount tofauti ambazo mtu akiweza kuwepo mshindi ataweza kupata ile gift voucher na atakwenda kufanya manunuzi katika maduka yetu kupitia ile gift voucher ambayo amepata. Kwa hiyo sisi ninawahamasisha sana wanawake waweze kuja kushiriki kwenye mbio hizi za wanawake. Ukijaribu kuangalia GSM ni kampuni ya wananchi. GSM ipo kwa ajili ya Watanzania na tumelenga moja kwa moja kwenye kusupport shughuli mbalimbali. Hii ni sehemu mojawapo ambayo tumeamua kuweza kuweka mikono kuweza kuinua wanawake na wanawake waweze kuonekana kupitia michezo. Kuandalia wanawake sherehe kama hii, tunaweza kuita sherehe, sio? Kwenye siku yao ya wanawake unahisi kunaweza kuwa kuna tija gani au ina mchango gani kwenye jamii kwa kuangalia tu michezo yenyewe kwa ujumla, afya na wao kama wao kwenye saikolojia? Cha kwanza CEO wetu anaitwa Fatuma Abdalla, yeye ni mwanamichezo ambaye yeye ameshawishika pia kuweza kuinua wanawake wenzie. Kwa hiyo cha kwanza ukiangalia, ukiachana CEO wetu ambaye ndio mwenye aliweza kusupport wanawake, ukiangalia pia na boss wetu Bwana Galib Said Mohamed, yeye ni mwanamichezo. Kwa hiyo hii pia ni sehemu mojawapo ambayo imeweza kuhamasisha. Lakini ya pili, kwa nini sisi tumeweza kuweka support pale? Cha kwanza tunategemea kuinua vipaji vya wanawake na kuweza kuona wanawake wanapiga hatua kupitia talanta walizokuwa nazo hasa zaidi kwenye michezo. Okay. Pili, nikirudi kwako, mmeandaa kwa ajili ya kuipamba siku ya wanawake. Yapo malengo ambayo mnatamani kuyaona yakitimia kupitia siku hii, lakini vipi endapo mnakutana na talanta ambazo zitakuja kuonekana kwenye kukata upepo kwenye mbio hizi za wanawake? Baada ya hapo, kwa kweli kuhusiana na hilo, kwanza kabisa pamoja na kwamba tunafanya hii mbio, pia katika hii mbio tumejitolea 5% ya mapato yatakayopatikana kwenye registration kuwasaidia watoto ambao wa kike ambao wanakosa hifadhi katika mambo ya mwezi. Kwa hiyo tutatoa 5% na tutawapelekea, na hiyo pia tutaiweka in public na tutaionyesha. Lakini pia tuna malengo makubwa sana kwa sababu naamini hapa Tanzania wakimbiaji kama hao walioshinda kwenye Kili Marathon, kwenye nini, wanajitokeza wengi na wapo wengi wenye vipaji lakini wanashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo kupitia hii ndo tunaanza, ni mwanzo, lakini tunatarajia kufanya makubwa zaidi huko mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuahidi sana kwa sasa kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Haya, kwa wadau mjitokeze kwenye mbio hizi. Pengine mnaweza kaona kipaji cha kukiendeleza hapo na ikawa ni hazina kwa taifa baadaye, na kama haitoshi ukamtengenezea mtu tu maisha kwa hiki ambacho kimeonekana hapo. Kwa nini wanaume hawashiriki? Na kama tukija tuna eneo letu pengine la kukaa. Maana lazima tutoe support, sio? Yeah, of course support lazima iwepo. Wanaume lazima mtakuja kusupport. Kwa nini sisi tusikimbie hizi mbio? Nia kama nilivyosema mwanzoni, kwamba ni kwamba sisi wanawake kujipima na sisi wenyewe uwezo wetu. Lakini support ya wanaume tunahitaji sana, kwa sababu hata katika kukimbia kuna ile ya kushangilia mshindi, mtu unapata ile motisha ya kuweza kuwa namba moja. Alafu vile vile kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea pale uwanjani, kuna pia activities nyingine za hapa na pale. Kwa hiyo wanaume lazima wawepo. Lazima lakini sio participant. Lazima tuje kuona. Mje kuona. Ah. Wanaume tunawakaribisha sana. Hii mbio soka kama imewatenga, yani participant wake ni wanawake tu, lakini nyinyi mnakaribishwa sana kuwepo na kuwawakilisha wake zenu, watoto zenu, mama zenu, dada zenu. Ndio hicho ambacho tunamaanisha. Haya, kwa kifupi tu Smart, kwa yule ambaye bado hajajitokeza ama morali yake iko chini kidogo kwenye mbio hizi, unakipisha kumwambia kwa nukta chache tu? Cha kuambia ni wahamasishe sana kina mama, dada zetu waweze kushiriki kwenye mbio hizi, kwa sababu ni sehemu pia kujenga mwili, na watembelee katika vituo viwili ambao ni pale Anta kwenye duka letu la vifaa vya michezo, lakini kwenye duka letu la pili naitwa GSM Home pale Mikocheni. Wakina mama wanaweza kufika pale wakajisajili na wakaweza kupata namba za ushiriki, lakini siku ya tukio GSM Group of Companies tutakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali za kibiashara na kuweza kusikiliza wateja wetu. Nakushukuru sana Smart Rweumbiza, kaimu afisa masoko na mawasiliano GSM, lakini pili nakushukuru pia kwa kufika na kila laheri kwenye maandalizi yaliyobakia. Asante sana, tunakushukuru sana. Shukrani sana. Moja kwa moja, hao ni wageni ambao tulikuwa nao tukizungumza kuhusiana na mbio za kina mama ambazo kufanyika tarehe 7 Machi 2021 pale Police Officers Mess, na ni lengo lake kubwa ni kuwaleta wanawake pamoja, lakini pia kuangalia vipaji vya kina dada ambao wana uwezo mkubwa wa kukata upepo. Nikushukuru ambaye umekuwa nasi kuanzia awali mpaka tamati. Mimi ni Hashim Ibwe, kwaheri na usiku.